wote tutengeneze vinyo ya babeli tuliyonyoshwa uko maada ya esini yaikuvamiwao na mafundisho ya kipangani oli njoni tujifunze pamoja njoni tuyachunguze maandiko njoni tubili neno la mungu pamjanj tuyachunguze mani konjoni tubili neno la mungu mungu watafuta mashjordani watakaosemo tambiza babeli wasimane. kama tamayeremia alisimamia neno wachungajiweleo oh, ni vibaraka wapapwa wa mafuta washatani wameata mapokeo wafunisha roma mungu watafuta mashojaodari babeli samizababeni kama kamayeremia alisimania neno wachungaje waleo nivibarakap wa Wajeta ni wameacha ukweiri wafunisha mabokeo to kalamu. Ana yesu wa wa bwana yesu asifiwe wa wapendwa bwana yesu wasifiwe sana karibuni tena katika kipindi chetu pendwa ambapo tupo na mwalimu wa mbula hapa e, kipindi kina amekipa kina, kina, jina nguzo e, saba za imani yetu ni kipindi kizuri sana ambacho ukisikiliza kwa makini kuna vitu vingi utavipata ambavyo ni adimu sana ni adimu sana na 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 mimi niseme tu kitu kimoja maandiko yanasema hivi wabiroo waliyachunguza maandiko kila siku ili waone kwamba mambo haya ndivyo yalivyo kutaka kuamini shika biblia yako shika kitabu cha roho ya unabii usome utajua kwamba anachokiongea ni kweli ama ni uongo piga magoti tuombe tunakushukuru na kulihinidi jina lako baba wa bwana wetu yesu kristo jina lako litukuzwe masaa haya na muda huu tumepiga magoti mbele zako tukijua kwamba sisi ni wanadamu wadhaifu E, wenye asiri ya e, dhambi kwa mapungufu yetu tulio nayo kiroho na kimwili tunaomba yesu utuhurumie na kutusamehe tunapokwenda ku, e, kujifunza neno lako tunakusihi yesu utubadilishe tabia zetu na mienendo yetu ili kwamba haya tunayokwenda kujifunza yakawe msaada mkubwa katika maisha yetu ya kiroho na kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele bariki mtazamaji wetu anayetufatilia hapa tanzania na hata nje ya tanzania asante kwa kuwa yesu uko pamoja nasi tawala kipindi hiki tunakuinua kristo katika kipindi hiki wewe ndio ukawe e, e, mnenaji mkuu sisi tukawe tu ni vyombo tu vya kufikishia jumbe hizi asante kwa kuwa umetusikia na mengine utaongeza kwani tumeomba na kuamini ni katika jina lako yesu amina Amen. wana akubariki sana mtu wa mungu unapoendelea kufuatilia lakini nafikiri muda utu jitambulishe kwa majina naitwa kabona mimi ni mwenyekiti katika kipindi hiki lakini tuna mwalimu hapa mwalimu jitambulishe asante sana ni mwalimu julius mbura mwita ndio ambaye nawakaribisha katika kipindi hiki ambacho tumekiendeleza kwa takribani miezi miwili sasa tunaelekea mwezi wa tatu nguzo sa, saba za imani yetu hmm na bado tunaendelea na nguzo ile ya ya, ya kwanza mm. ambayo inajumuisha jumbe za malaika wale watatu mm. e, kwa wale ambao ni wageni kwa mara ya kwanza ndio wanatusikiriza mm. e, jumbe za malaika hao watatu ujumbe wa malaika wa kwanza ulihubiriwa na matini ruta wakati anawatoa watu wa mungu katika kanisa lilokuwa limechafuka so, so. kanisa la mitume mm. lilivamiwa na nonstantino murumialiyekuwa mfalume mm -hmm. alipo alipoangalia akaona idadi kubwa ya Wakristo kuliko idadi ya wapagani aliokuwa uongoza akaona akijifanya ameongoka mm -hmm. akaingia kwenye imani basi atapata idadi kubwa ambayo itaweza kumsaidia katika himaya yake Sao, Kwa hivyo alijifanya kama vile ameongoka akaingia ndani ya kanisa mm -hmm. na kama tunavyojua juli alikuwa ni mfalume hawawezi kumpeleka kwenye maji mengi kama maandiko mm -hmm. yanavyosema kwamba apelekwe kwenye maji mengi wakamnyunyizia maji na kikombe mm. na wakampanguza kwa kitambaa mm. basi wakasema amekuwa mwungovu baada ya kuingia kwenye, kwenye, kwenye kanisa mm. akatwaa mamulaka ya kanisa kwa nguvu mm. akawa ni mfalume lakini wakati huhuo mm. akawa ndiye kasisi wa kanisa sao, sao. jambo ambalo leo tunaliona ninaendelea katika kanisa katholiki mm. papa ni rais wa serikali ya ital mm. Uh, hasusani mji ule wa Vatican city na. na pia ni kiongozi wa dini katika dunia nzima makanisa yote ya kikatholiki mm. ndio maana akienda nchi yoyote anapigiwa mizinga 21 okay. sawa so, na marahisi wengine wote wa, wa nchi tofauti na marais wa makanisa mengine mm. uh, na huyu alikuwa na ibada ya jumapili ambayo ilikuwa ni siku ya kuliabudu jua mm. ndio maana kwa inaitwa kingereza haiiti sunday inaitwa day lakini watu wanaiunganisha leo wanasema sndey so, so. ni siku ya kuliabudu jua, jua ambayo siku hiyo mm. walikuwa na mwabudu Mungu jua mm. au hili jua tunalo liona hili linaloangaza so, so. wakisema ndiye Mungu anayewapa ushindi katika vita yao mm. na siku hiyo waliopokuwa naenda vitani walikuwa wanashinda kwa sababu ilikuwa ni imani yao na matambiko yalikuwa ni mengi mm. asa alipoingia kwenye kanisa alifutilia mbali sabato mm. akaleta siku yake ile ya ibada ya miungu yake na ndio inayoabudiwa duniani leo mm. na watu kwa kujua au kwa kutokujua mm. na Mungu hata angalia kwamba ulijua au hukujua yeye atakaja simamiani imeandikwa kwamba kwa kulikuwa na amri kumi za mungu lazimo mm. kwenye biblia na biblia hizo ndizo zinazotumika kwenye makanisa yetu Sao, uzembe wa kutokujua kusoma na kuandika, kuandika. au kupuuza unasoma lakini unapuuza mm. hakutaweza kukupatia nafasi ya kujitetea siku ile sasa tungeangalie tu kwa ufupi martin Luther amewatoa wale watu kwenye kanisa lile la ambalo ni kanisa na mitumiliochafuliwa mm. akawaleta katika makanisa ya kiprotestanti protestanti tunaona maana yake ni kupinga mafundisho ya kiroma mm. lakini walipinga na mengine wakabaki nayo mm. walipinga sanamu hawakuondoka na sanamu kwenye madhehebu yao ya kiprotestanti lakini waliondoka na siku ya jumapili ambayo mpaka leo hawajui lingi na hakuna andiko hata moja. Ukisoma vibria, mwanzo ufunuo Hmm. hakuna fungu sema jumapili ni siku ya kuabudu lakini wanaendelea kuabudu kwa, kwa sababu walitoka naye kule roma ni sawa na mtu anayemkimbia mzazi wake kwamba ni mchawi lakini anaondoka na picha yake na siku moja anaonyesha watoto wake kwamba yule mzazi wangu ambaye alikuwa mchawi ambaye ni babu yenu au bibi yenu angalie picha yake ndiyo hii hapa kwa hiyo walikimbia huku mm. wakiwa na misalaba ya Roma kwenye majengo yao wameweka nembo za misalaba lakini pia wanasali siku Denna ya Jumapili ambayo ni ya Roma kule kule. So, so. Mm. Kwa hivyo walipofika kwa kwa Protestant mm. <coughs> Marika wa pili akaongoza kanisa hili mm. uh, na tuangalie kwa ufupi kwa wale wanaoanza mara ya kwanza kwamba ujumbe huu ulianza mwaka gani? Ulianza tarehe moja mwezi March 1844 hadi Oktoba 22 mwaka 1844 mm wakati walipomsubiri yesu kwamba anakuja hakuja mm. ambao ni utimilifu wa unabii wa siku elfu mbili na mia tatu mrefu. Mm. na itaunabi mrefu ujumbe huu ni kina nani ujumbe huu uliuhubiriwa na watu elfu hamsini mm. bak viongozi wao ndio tutawataja hapa e, kiongozi wao mmoja anajulikana kama charles chalsch mm -hmm. kiongozi mwingine anaitwa rich mm. kiongozi mwingine anajua anaitwa joshua Harvest, na kiongozi mwingine namba nne anaitwa henry jonas mm -hmm. na kiongozi wa tano alikuwa anaitwa betes mm -hmm. na kiongozi wa sita alikuwa anaitwa francis d nil mm -hmm. na kiongozi wa sita alikuwa anaitwa eh, silas silashawa hao ndio waliosimama wakasimama na ujumbe wa malaika huyu mm -hmm. wa pili wapili Protestant mm -hmm. unaposoma kwenye great controversy, hawakujita wanyowa wa protestant ni mungu aliwaita hmm, ili waprotesti mafundisho ya kiroma katika ulimwengu huu lakini wakati wanaprotesti au wanapinga walijichanganya mafairi hawakupinga wali yote hmm. wakapinga baadhi ya nani ni sanamu tu walikwepa pale hmm. na kingine walichokwepa ni mabadri kwamba hawaoyi wao wana mapasta wanaoa sao, sao. na makasisi wale watao wale wakike Eh, uh, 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 hawaolewi uh, lakini huku wa, hama, mashemasi wa makanisa wanaolewa um, ilo ndilo tu walilo kwepa lakini mafundisho mengine yote mpaka leo yanasimamiwa kwa hivyo hao nao walienda walipofika walipo fika mwaka 8mwezi um, wa oktoba 1844 yesu hakuja kama walivyokuwa wamesoma yale na kufahamu vibaya so, so. <laughs> ba, na kujua kwamba utakasi uliokuna ulio zungumiziwa ni katika hekalu la mbinguni mm. yesu akitoka katika chumba cha hekalu la kwanza akiingia katika chumba cha pili cha hekalu lila mm. ulio, la patakatifu na huduma ya upelelezi ikianza tangu adamu mpaka wakati wetu huu mm. na mwisho itaingia kwetu sisi tulio hai na kumalizia kazi ya wale watakaoandikwa kwa ajili ya kwenda kukalia vile viti ambavyo shetani alikokota theruthi ya wakazi wa mbinguni akashuka nao duniani Amina. kwa hivyo <laughs> hali hiyo ilipofika mwaka huo waprotstan wakaanguka hawakusonga mbele hmm. kikundi kidogo cha watu wapatao laka hmm. walisonga mbele wakachunguza maandiko waone ni wapi walipokosea hmm. na baada ya pale ni kikundi cha watu hamsinit miongoni mwawale laka ndio waliosonga hmm. mbele na wakajiita church of god kama tulivyosema na na mungu church of god hmm. walijiita wenyewe wali wali kanisa hilo likasonga ambalo ndilo sasa church of god lipofika mwaka na sitini na tatu st mm. nabii akaoneshwa katika njozi jina ambalo mbingu ilitaka waitwe ikaitwa mm. acda mm. ambayo nimesema katika message gombo la pii i anasema ele ni kwamba jina hili acda au adventist church ni jina ambalo hatuwezi kulionea haya nijina ambalo hatukujiita wenyewe yani ni jina tulilopewa na mungu mwenyewe mm. ambalo ni kemeo mm. katika ulimwengu wa sasa mm. na wa, hao nao tutaenda nao tutafika sehemu ambayo tutaona ujumbe wa ujum amalaiawatatu kushika hatamu mm. watakuwa wamepigwa inje baada ya ujumbe wa walioukat kwa hivyo leo tuangalie maonyo yaliyo na makemeo yaliyozidi kutumwa kwenye kanisa la SDA na nabii wa mungu na leo tuko katika mwaka wa 1875 mahala ambapo tunaanza na shuhuda ya kwanza ya shuhuda ya nne ukurasa wa 21 na 211 hilo ndilo gombo la kwanza la lililotumwa kjukule eh, jeno coniference y cda kwa ajili ya kuonya. na nabi akasema kwamba alifananisha jeno conference ya cda na moyo ambacho kiungo muhimu katika mwili wa mwanadamu kinacho sukuma damu akasema kama moyo ni mgonjwa maeneo mm. yote ya mwili unakuta yana maumivu na, na yenyeo ya yanaumwa kwa hivyo kama kuna tatizo jenee na mm. mafundisho ya kugoshi mm. basi mafundisho yale yatafundishwa kutoka conference yatakwenda kwenye division mm. yatakuja kwenye union za mataifa mm. watakuja mpaka kwenye conference pamoja na, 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 na field mm. yatashuka mpaka kwenye mitaa yetu mpaka kwenye mm. makanisa mahalia mm. hata shule ya sabato ambalo litaanzishwa leo litakuwa na kasoro ile ya mafundisho yale amafundisho maana hawatakuwa na mafundisho mengine ya ziada nikakupa so, so. mfano rafiki mm. kama unaumwa kaswende mm. kwa akupime ya yazmfanaie mm. hana haja kutoa damu kwenye moyo wako mm -mm. Ana, anachoma sindano sehemu yoyote mm -mm. ya mwili mm -mm. hata kwenye kidole cha mkono so, so. ni ugonjwa wa zia mm gumbe hata kwenye kidole umo, umo. kwenye sikio umo. umo kwenye jicho umo sehemu so, so. yoyote dunga akatoa damu pale um. akipima atakuta vimelea vya ugonjwa ule wa zinaa so, so. kwa hivyo kama kuna tatizo kule conference la mafundisho ambayo yamechanganya yamegoshiwa um. kuna naharia za kibinadamu zimechanganya na maandiko ya mungu um. basi mafundisho haya yataelea mpaka kwenye matawi ya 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 sabato yashuda so, so. yasabatu uende taratibu hatua kwa hatua ili tupate kufasiri vizuri amina anasema ikiwa hakuna jitihada zinazofanywa kurekebisha hali ya vitu vilivyopo kanisani ikiwa hakuna jitihada zozote ambazo zinaonyeshwa na wachungaji na wazee wa makanisa na mashemasi ambayo ni viongozi wa makanisa hmm. katika kuonyesha makosa mbalimbali ambayo yanaweza yakalivamia kanisa hmm hivi karibuni itakuwa mahali pa kuhamasisha uasherati muda si mrefu kanisa litaonekana kwamba ni majukwaya y kuhamazisha uasherati na hii tukaitolea mfano hmm. rafiki kwamba hata vitabu ambavyo leo wanavyo sawa. nivya mambo ya, u, ya, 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 ya ufusika sawa, sawa. mambo ya, ya, ya ngono hmm. na ndio maana wana kitabu kinaitwa ngono salama hmm. wana vitabu vya ajabu ajabu ambavyo wanahamasisha hicho hmm. na hata mavazi yao wanavyo hmm. vaa mtu ambaye anaweza akathibitisha ili asimame kwenye mlango wa kanisa ajifanye kama ameenda kuabudu pale aone wanawake wana mavazi mm. ba eh, bana mwili mm. eh, alafu ni ni, ni mavazi mafupi mm. na maelekezo ya namna ya kuvaa yalikuwa yametolewa mm. wanaume nao wanakuja na vinguo vimebana mwili mm. na nilisema kwamba kukisoma kwenye shuhuda ya sita asema mwanaume unapoenda kununua eh, suti yako mm. ukivuta kwenda mbili kwenda mbele hivi Mm. Unavuta lile koti lako hivi li kuache nchi sita, sita basi hilo ndilo koti alafu mm. na nguo yako isioye kubana maungo wali sio ona mm. ambayo e, mtu anaweza kaona viungo vyako vya mwili huko umevaa so, so. na kwa wanawake ivuke magoti kwenda chini mm. isiwe ndefu sana ambayo itazoa uchafu wakati mm. anatembea wali sio fupi sana mm. ambayo akinama analeta aibu kanisani mm. wali simane maungo lakini leo hayo ndio yamejaa kwenye kanisa je maandiko haya yameisha kwa hiyo ndio maana anasema kanisa litaonekana kama halikukemea taratibu zilizokuwa zinaingizwa kanisani taratibu na shetani baadaye mm. itakuwa ni uwanja au ma, mimbara ya kanisa la lwawalivesa sabato mm. itakuwa ni, ni mahala ambapo ni uwanja wa kuhamazisha masuara ya ngono Nkono. Ee, itakuwa mahala uasherati ni mahala pa kuhamasishia uasherati maana mafundisho yote yatakuwa ni hiyo ngono uzembe ndicho kitabu wanachosoma uchafutamaa Uchafu. za mwili na ulevi Tamaza mwili pamoja na ulevi watu watakuwa ni walevi lakini wamekalia mabenchi ya kanisa hmm. unakuta mtu alikunywa usiku asubuhi anakuja ndie amepangwa huduma ndie anakuja kuhubili watu so, so. ana ujumbe gani maana mjumbe ana ujumbe. Na, ujumbe na ujumbe unafanana na mjumbe, na, mjumbe. So, so je wazazi na wale wanaosimamia taasisi zetu watalala wakati shetani anamiliki miliki akili za watoto je wazazi pamoja na wale walezi ambao wanalea watoto wetu katika shule za kanisa mm. na katika kanisa letu mabatroni na matroni mm. watalala wakati shetani anaendelea kuteka watoto wetu kwenye kanisa anaendelea kusema hivi mm. je asema mungu anachukia dhambi ambazo zinakuzwa na kufichwa na kanisa mungu anachukia dhambi ambazo zinakuzwa na kanisa na kufichwa ndani ya kanisa zinazopendwa e, ofisini zinazotendwa katika maofisi ya kanisa maeneo mbalimbali na, na zimehifadhiwa chini ya paa la baba tena zimehifadhiwa chini ya baa la papa eh zimehifadhiwa chini ya paa la baba zimehifadhiwa chini ya bara kanisa la nyumba ya mungu baba ni mungu hmm. wacha wazazi na wale walio na mamlaka washike kwa bidii kazi hiyo na kuondoa uovu huu kati yao wale wanaoshika hatamu katika uongozi wa kanisa wachungaji na wazee wa makanisa na mashamasa na viongozi wa idara mbalimbali washike majukumu yao kwa ukamilifu ili waweze kuvumbua namna gani shetani anavyoendelea kuliotea kanisa na kuleta mafundisho yake tunaishi katika nyakati za mwisho nyakati hizi tunazoishi ni nyakati za mwisho wapendwa yohana anasema hivi yohana wa ufunuo anatuandikia kusema maneno haya ole wao wakao duniani na baharini ole wale wanaoishi katika nchi hii pamoja na wakazi wa baharini kwa maana ibilisi ameshuka kwenu akiwa na gadhabu kuu kwa sababu shetani ameshuka duniani akiwa na ghadhabu au hasira kubwa wasema kwa sababu anajua ya kuwa ana muda mfupi na yeye shetani anatambua kwamba ana muda mfupi unaona hilo rafiki na, na. wanadamu hawajui kwamba wana muda mfupi mm. wa kuishi duniani lakini shetani anajua wakati wa kuishi duniani ni wakati mfupi wakati wote yesu anakuja sao, sao. yeye analitambua hilo kristo mm -hmm. ndiye kimbilio la pekee katika nyakati hi za hatari Kristo pekee ndiye atakaye kuwa kimbilio la wakati huwa hatari ndiye tutakaye mkimbilia tupate kupona Shetani anafanya kazi kwa siri na giza Shetani anafanya kazi zake kwa siri lakini huku akiwa katika hali ya giza kwa welevu, eh, kwa welevu wavuta wafuasi wa Kristo kutoka msalabani na kuwaingiza katika ubinafsi na uovu Anatumia welevu mwingi kuwavuta wafuasi wa kweli wa Kristo na kuwaingiza katika uovu E, maslahi muhimu yako katika kanisa kuna maslahi muhimu ambayo yamewekwa katika kanisa na shetani anapinga kila kila kitu ambacho kitaimarisha eh, kita kazi na shetani anajiandaa anapinga kila kitu ambacho anakiona kamba kikizingatiwa kitaimalisha kazi ya kristo katika ulimwengu huu hasa katika kanisa la sabato kwa bidii anaweka mpa, mipango ya kudhoofisha kazi ya Mungu anafanya bidii kubwa ili adhoofishe mipango ya kazi ya Mungu ndani ya kanisa la SDA hapumziki hata kidogo hawezi kupumzika mchana wala usiku hata kidogo wakati anapoona e, kuwa haki inapata kuongezeka anapoona haki kipata kuongezeka ndani ya kanisa ana vikosi vya malaika wabaya ambao anawa, anawa, anawatuma kila mahali ambapo nunu kutoka mbinguni inaangaza juu ya watu anavyo vikosi ambavyo amevipanga vinatumwa kila mahala kwa ajili ya kuangamiza kazi ya mungu isisonge mbele e, hapa anaweka vituo vyake vya kukamata kila mwanaume anapiga, anapiga, anapiga kambi katika kazi ya mungu hmm. akikamata wanaume kwa wanawake na watoto waliomo ndani ya kanisa mbaye hajalindwa na, ku, na kuwashinikiza katika huduma yake wale wowote ambao hawajalindwa na wamejikabizi katika huduma ya yesu hao ndio wanaowateka moyo mkuu wa kazi uko katika kanisa moyo mkuu wa kazi yanieee mm -hmm. uko katika kanisa kama kiongozi mahala ambapo ni kisima cha chemichemi mahala ambapo kweli za mbinguni zinachoto na kupeleka kwenye maeneo mbalimbali ya ulimwengu amina na kama moyo wa mwanadamu unasambaza damu yake hai katika sehemu zote za mwili kwa kuwa moyo ndicho kiungo kinachosambaza damu iliyo hai katika sehemu mbalimbali za mwili wa mwanadamu e, anasema ndivyo usimamizi katika mahali hapa ndivyo usimamizi katika mahali hapa jana conference of SDA Makao makuu ya kanisa letu. Makao makuu ya kanisa letu la Wadvesa wa Sabato. Waathiri mwili mzima wa waumini. Wanaathiri mwili mzima wa waumini watakapoleta mafundisho ambayo ni kinyume na makusudi ya Biblia na roho ya unabii. Ikiwa moyo, ikiwa moyo wa mwili e, una afya, ikiwa moyo wa mwili utakuwa na afya damu ambayo hutumwa kutoka kwa mfumo kupitia hiyo pia ni afya na damu inayopita inatumwa na moyo itwanga na, na kusafirisha katika mishiba yote ya mwili inakuwa ni afya tupu lakini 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 ikiwa chemichemi hii si safi ikiwa hii si safi kiumbe chote kiumbe chote kinakuwa ni kigonjwa sumu ya, kimiminika hicho muhim, sumu ya kimiminika hiki muhimu ambacho ni damu ndivyo ilivyo na sisi ndivyo ilivyo na sisi katika kanisa la mungu ikiwa moyo wa kazi unakuwa mbaya ikiwa conference, itakuwa na mapotofu kanisa lote katika matawi na maslahi yake yaliyotawanyika kotekote juu ya uso wa dunia yatateseka kwa sababu hiyo makanisa yote yanayopokea maagizo kutoka je hmm. na mafundisho hmm. yatakuwa yameathiriwa kwa hali hiyo yatakuwa yanafanana hmm. anaendelea kusema hivi Moi, ansema, kazi kuu ya, ya, ya shetani amezingatia kuweka katika makao makuu ya kanisa ambayo Conference. hivi tunapopigana na kwa mfano tulipigana na waganda so, lengo lao lilikuwa ni kuteka daeslam Mnapopigana mm. na taifa jingine wanachotaka ni kuteka makao makuu ya nchi mm. shetani anajua akisha teka makao makuu ya kanisa ya General Conference atakuwa ameteka makanisa yote ya ulimwengu ya kisabato Hachiri maumivu kwa watu waovu katika nafasi za uwajibikaji haachilii maumivu kwa watu waovu waliowekwa au waliojisimika wenyewe katika kazi hii ya mungu kwenye kanisa na kuwashawishi kuwa waaminifu kwa amana zao kadaa ambao wanashawishiwa kuwa waaminifu katika amana zao kadhaa anaingiza tuma na wivu wake katika akili za wale ambao biashara yao ni kufanya kazi ya mungu kwa uaminifu anaona wale ambao wanataka kufanya kazi ya mungu ipasavyo anaingiza wivu ndani yao wanajawa na wivu wakati mungu anajaribu na kuwathibitisha wasaidizi hawa wakati mungu anapoendelea kuthibitisha hao watendakazi ambao wako tayari na imara kwa ajili ya kazi ya mungu na kusubili maelekezo ya mbingu na kuwafaa kwa nafasi zao na kuwapa nafasi katika maeneo mbalimbali shetani anajitahidi sana kuwadanganya na kuwashawishi ndipo shetani naye anajiandaa anajitahidi kuwafundisha na kuwapotosha akiwapa ushawishi mkubwa upotovu ili wasiangamizwe tu wenyewe ili kwamba wasipate kuangamia kwa wenyewe lakini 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 wanaweza kushawishi wengine kufanya vibaya na kuumiza kazi kubwa woshawishi wengine watende kama wao yaani watende vibaya ili kwamba kazi hiyo iangushwe chini hutafuta kwa njia zote kwa uwezo wake anatafuta kwa kwa uwezo wake wote na njia zote kutikisa imani ya watu wa mungu kwa sauti ya onyo na karipio ambayo kupitia kwayo mungu utengeneza kutakasa kanisa na kufanikisha kusudi lake atikise watu wasikuzingatie maonyo na makemeo yanayotumwa kwenye kanisa wasija wakapata kusimama ipasavyo kama mbingu ambavyo imewaagiza e ni mpango wa shetani kudhoofisha imani ya watu wa Mungu katika ushuhuda. Ni mpango wa shetani kwamba atofishe watu wa Mungu katika hasa kuamini shuhuda za kanisa. Ifuatayo inafuat, inafuata inasema inafuata kutilia shaka wanapozingatia hayo wanatilia mashaka shuhuda hizi za kanisa na kudhania dhania kuhusu mambo muhimu ya imani yetu wana hata wakati mwingine wanatilia mashaka imani yetu tulio nayo nguzo nguzo za imani yetu nguzo za msimamo wetu nguzo za msimamo wetu ambalo ndilo somo tunaloendelea nalo kisha kutilia mashaka juu ya maandiko matakatifu kisha wakisha tilia mashaka hizo nguzo za imani yetu au shuhuda kwa kanisa mm. watatilia mashaka pia na maagizo ma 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 mbalimbali ambayo mbingu inayatuma kwenye kanisa na kisha maandamano ya chini kwenye, e, kwenye upotevu na ndipo wataaanza kuandamana kichini chini mm. wakiendekea kwenye upotevu huku wakiwa ndani ya kanisa na ni viongozi wanasema wakati shuhuda kwa kanisa zilizoaminiwa mara moja kwamba ni ujumbe na makemeo kwenye kanisa au wakati fulani au wakati fulani zinapotiliwa shaka na kutolewa zinapokuwa zimetiliwa mashaka na, ku, na kuachwa au kutupwa shetani anajua waliodanganywa hawataachwa hapo shetani anajua kwamba wale waliodanganywa kazi yake hizo shuhuda hawataachwa hapo tu na kuongeza juhudi zake mara mbili hadi atakapo wazindua uasi kuwa, eh, kuwa wa wazi ndipo anapojitia juhudi zake mara mbili zaidi ya pale mwanzo ili kwamba hakikisha kwamba amewaweka katika uwasi wa hadharani ambao ambao huwa hawezi kupona na kuishia katika hadharaniua hawataweza kupona katika kuingia katika uharibifu Shetani, amepata faida kubwa katika kanisa shetani amejipatia faida kubwa sana katika kanisa letu wa kwa sababu watu wa mungu hawajalinda vituo vyao vya ulinzi kwa sababu watu wa mungu hatuchekesha na kulinda vituo vyetu vya ulinzi wale watu ambao kazi zao mungu ameashiria ame, ame, ame kuwa angekubali. wale watu ambao mungu ameashiria kwamba angekubali kazi zao wanazozifanya ikiwa wamewekwa wakifu kabisa kwa kuwa wamewekwa wakifu kabisa mbele za Mungu na Mungu mwenyewe ndio hao watakaoadanganywa hao sio shetani alao watafuta na ndio watakao wadanganya kweli kweli washindwe kutekeleza majukumu yao awafanye washindwe kutekeleza majukumu yao waliowekewa wakifu na kuthi... nasema na, na, na nakuthibitisha mzigo wa kutisha na kuvunjika moyo ndipo watakapothibitisha mzigo wa kutisha na kuvunja watu wengine moyo badala ya msaada na baraka ambayo wangepaswa kuwa baadaye kuwa ni baraka na msaada kama walivyopaswa wanaume hao ambao wa wameaminiwa kum, kulinda na kutunza ngome wamekaribia kuisaliti mikononi mwa adui wanaume hao wa walioaminiwa kwamba ni walinzi wa ngome yani wachungaji wa kanisa la Mungu na. wako tayari sasa kusaliti amana hii kwa shetani wamefungulia malango kwa adui mjanja wamemfungulia shetani ambaye ni adui mjanja milango yawo ya myoyo akili zawo ambaye ametaka kuwangamiza ambaye kazi yake anaanda kuwangamiza wanaume wenye uzowefu wameiona mikono iliyo iliyoyo wanaume wenye uzowefu wamewona mikono inayo inuliwa ajili ya kazi ya mungu iyiansema ikitekeleza kwa sili ilikufunguwa boliti kwa uhangalifu wachichunguza kwa makini makosa mbalimbali ambayo yamefananishwa boriti waliyo nayo katika maisha yao ya kiroho hmm. ili shetani kuingia wamemfungulia shetani malango hayo ili apate kuingia ndani ya kanisa lakini lakini lakini, lakini wameshikilia amani yawo bila kujali matokeo wameendelea kushikilia amani yao bila kujali matokeo kwamba wamemfungulia shetani matokeo yake ni kuliangusha kanisa zima wengine wamekuwa wakifurahia hii wengine wapo baadhi wanaofurahia kuona mambo haya yakitendeka kwani ilionekana kupunguza uzito wa upuuziaji wao wa hapo zamani naendelea kupunguza uzito wao wa kupuuzia ulioanza tangu zamani kwenye kanisa ambayo ilifanya iwe ni lazima kuwataka wengine, wengine kuja na kujaza nafasi za wajibikaji ambazo walikuwa, walikuwa bzl vbilipasa kwamba mungu angeandaa watu wengine ambao wangekuja wachukue nafasi za wachungaji hao waliomvungulia shetani milango mm. ili wafanya kazi kama mwanzo kazi ya injiri ilipoanza katika kanisa so, wapate so. kuchukua nafasi za wale ambao wamepuuzia wamemfungulia shetani malango E, eh, ukosefu huu wa uangalizi kwa upande wa hawa viongozi wapya ukosefu huu wa uangalizi kwa viongozi hawa wachungaji wapya wanaoingia kazini waliokuwa ofisini waliokuwa ofisini ulio, ansema, ulio, kuwa, ulio kabla kulionyesha kutoa udhuru kwa kupunguza uzito wa kukosa kwa, kwa zamani wale waliokuwa wameshikilia ofisi walionyesha udhaifu huu na wale wanaokuja wapya wakajifunza kutoka kwao makosa mm. wakawa wameshinda kusimama kwa sababu waliamini kile walichokuja wakakikuta ndicho kumbe wamekwenda kinyume wamepotoshwa na wale waliokuwa ofisini waliokuwa wamepuuza wamemfungulia shetani milango anasema ukiwa na ulifuata miongoni waaminifu uharibifu uhalibifu uliopa ulifwata wale walioko walinzi ambao ni vipofu ambao hawakuwa na uangalizi wa kutosha ambao kwa kupuuza kwao huwa mawakala mikononi mwa mpinzani e, kushinda au kunyakua roho za watu kwa uhalibifu ambao kwa upuuzi wao kwa kutokuzingatia wameujifanya kuwa mawakala wa shetani huku wakiwa ni watumishi wa mungu wachungaji wa kanisa wanaume wanaume ansema wanaume walio katika nafasi za uwajibikaji wanaume waliomo katika kazi ya uchungaji yani kazi za uwajibikaji katika kanisa wanapaswa kutafuta hekima na mwongozo wa mungu wapaswa kumuuliza mungu hekima yake kwenye maandiko ya na roho yiunabii na wasitegemee maamuzi na malifa yawo wasitegemee hakili zawo walizosoma kwenye vyo vya theolojia kama sulemani kama sulemani wana, alivyofanya wanapaswa kuwomba kwa dhati kwa imani na nuru na mungu atawapa bubule kwa ugavi wake mwingi waombe awape wa hekima na atawapa bure tena anasema kwa ugavi ulio mwingi. Amina. Hayo ni maonyo na kemeo la kwanza lililotumwa kwenye kanisa la SDA mwaka 1875. Amina. Kemeo hilo halikuishia hapo kemeo la pili pia lilitumwa shahuda ya nne ukurasa wa 180. Mungu atazidi kutuma makemeo yake kwa watu wake kadri ambavyo watazidi kudumu katika dunia hii. Hata nyamaza hata dakika moja na makemeo hayo alivyozidi kuyatuma na wakati alivyokuwa wanazidi kuyakaidi leo baadaye atakuja kuona Mungu anaachana kanisa la na SDA mm. anaanzisha kanisa la saa 11 oh, sawa Jumbe Mungu anasema uh -huh. wengi sasa wanadhalau kalipio la uaminifu lililotolewa na Mungu katika shuhuda. Wengi sasa wanaendelea kudharau makemeo yaliyotolewa na Mungu kupitia shuhuda zake kwa kanisa nimeoneshwa kuwa wengine katika siku izi wameenda mbali hata kuchoma maneno yaliyoandikwa ya kukemea na kuonya wengi wameenda mbali wachungaji wa kanisa la kisabato hata wamechoma maandiko yaliyotumwa wa ajili ya kulikemea kanisa N kama alivyofanya mfalume mhovu wa israeli kama yula mfalume muovu wa israeli ahabu na mke wake jezebeli walivyofanya lakini lakini kupinga vitisho vya mungu hakutazuiya utekelezaji wake kupinga mipango ya mungu na makemeo ya mungu haiwezi kuondoa mipango ya mungu katika utimilifu wake kukaidi maneno ya bwana yaliyosemwa kupitia vyombo vyake alivyochaguwa kukaidi ma, maagizo ya mungu ambayo alitolewa na viumbe ambao mungu amba aliwawekea ndani yao ukemezi huu Kut, kwa ajili ya kanisa kutasababisha asira yake tu na muisho, nasema na mwishowe kutaleta uharibifu kwa mkosaji kutasababisha asira ya mungu iwake na muisho, itakacho kifata ni uharibifu hasila mara nyingi huasha moyoni na anasema mwa mwenye dhambi dhidi ya, wa, ya wakala ambaye mungu amemchagua kutoa maonyo mara nyingi mungu anatumia wanadamu ambao amewakabizi wa ukweli katika mikono yao mm. na ukweli ule usipozingatiwa zingatiwa mm. ndipo mungu atakuja ghafla kuleta adhabu duniani mm. hata jana tuliona magonjwa haiyenayokuja aina mbalimbali kwa sababu watu wameshindwa kuzingatia makemeo sa, sa. na maonyo yaliyotumwa kwenye kanisa tuliliona jana Amina. Hivyo hivyo eh, e, e, imekuwa hivyo daima na roho hiyo hiyo ipo leo ambayo ilimtesa na kumtia gelezani yeremia kwa kutii neno la bwana roho hiyo hiyo bado ingali katika kanisa na wachungaji wetu wengi wamekuwa kama nyakati za yeremia aliposimama akasema ukweli wa unabii wa kwenda babeli kwa muda wa miaka sabini walijiletea nabii wa, wa uongo aliyesema ali, ali ni miaka saba wakati anatengeneza jozi la chuma wao wakaleta la mti na Yeremia alivyo kusimamia ukweli walimtupa kwenye kwenye shimo ro kwa na tope kama maji mm, mm, angekuwa mule angefia mule, mule. na alikuwa ni mzee wa umri mkubwa mm, hali kadhalika leo wachungaji hawataki kusikia mtu anayesimama na ukweli kwenye kanisa la mm, kisabato mm, mm, mm. watamuwinda watamsababisha visanga watamchonganisha mm, wata, watata, watatangaza maneno mabaya hata ya kugusha ambayo hana kuhakikisha mm, kwamba mpaka amevuliwa uongozi wa uchungaji kwenye kanisa la Mungu au amefutiliwa mbali ushirika wake Anasema wakati e, wakati watu hawachukui tahadhari kwa maonyo yanayorudiwa. Wakati watu wanapoletewa maonyo na makemeo lakini hawazingatii, hawachukuli maanani. Wanafurahishwa na walimu wa uongo. Wanafurahishwa na wale ambao ni walimu wa uongo wanaowafurata, wanaowafundisha maneno laini, hawataki maneno ya kukemewa dhambi zao. Sawa, sawa anasema wa, wanaofurahishwa na walimu wa uongo wanaobembeleza ubatili wao na kuimarisha uovu wao wachungaji wanahitaji na waumini wa kanisa la asda wanahitaji watu wanaofundisha mafundisho kuwabembeleza ya yakuwabembeleza yakuwasifia mm. ya kuambia kama tatani kora na abrahamu walivyokuwa mm. naambia kusanyiko wakati msa akio mlimani mm. Mnaona mlivyopendeza kanzu zenu mlivyovua vizuri. So, so. Yaani hapa Mungu akija kila mmoja anaenda mbinguni. Hali kadhalika leo <laughs> mchungaji anasimama mimbarani mm. anasema mm. ninaona mlivyovaa hivi. So, so. Mnapendeza mno. Mm. Kiasi kwamba mimi sina ujumbe wa kuapa. Mm. Yaani Mungu atawapeleka mbinguni tu. Wote ambao mmo humo kanisani watakatifu mnaenda mbinguni. Simameni so, so. tuombe leo hakuna fundisho. Oh. Maana naona mmemaliza fundisho ambalo ningefundisha wanataka watu namna hiyo wa wakubembeleza yeah. dhambi zao mm. wakuwadanganya mm. waamsha katika dhambi zao wasiotoa makemeo na maonyo so, kama so. mbingu ambavyo inaajiza kwenye kanisa lake anasema watumishi waliochaguliwa na mungu wanapaswa kukutana na ujasiri na uvumilivu wa majaribio na mateso watumishi ambao ni wakweli ambao mungu amewateua kusimamia kanisa lake wachungaji wakweli mm. wanatakiwa wao wavumilivu lakini <laughs> pia wao watu ambao ni wajasiri wanapokuwa na songa mbele kwa ajili ya kazi hii <coughs> eh, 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 yanayowapata kupitia lawama watapatwa na matatizo ambayo watasababishiwa na wachungaji wenzao kwa, kwa ajili ya kusimamia ukweli watarahumiwa na wachungaji wenzao watapuuzwa wakati mwingine watasingiziwa kwa sababu gani kutimiza kwa uaminifu wajibu ambao mungu amewapa kufanya wanatimiza kwa ukamilifu na wajibu ambao wamekabiziwa na mungu mikononi mwao bila kupepesa Wanapaso kukumbuka kwamba wanapaswa wakumbuke kwamba manabii wa zamani na, mo, e, na, na mokozi wa ulimwengu pia walivumilia unyanyasaji na mateso kwa ajili ya neno manabii wa zamani walinyenyeswa na mateso mengi kwa sababu ya kusimamia amana walizokuwa wamekabiziwa mikononi mwao lazima yesu kristo wata... naye hali kadhalika mwana mm. wa mungu mm. kwa kusimamia ukweli kama alivyotumwa na mungu alinyenyeswa na mwisho akaangikwa msalabani akaondolewa mbali katika dunia hii amina lazima watarajie kukutana na upinzani kama ule uliodhiilishwa na kuchomwa kwa kitabu kilichoandikwa e, na agizo la mungu wataendelea kupata upinzani mkali na wakati mwingine kunyanyaswa kama kile kitabu ambacho yeremia alikiandika mm, alau mtumishi mm. ambaye ni mfarume mm. akakichukwa akakikatakata kiswa akakichoma mbele ya hadhara yote oh, na watu wote wakashangilia mm. hawakujua hata kilichokuwemo ya yale maandiko na maandiko yelo yanaonekana yalikemea ilikuwa ni makemezi makali ndio maana mm. mfalume hakuvumilia hakutaka hata mtu mwingine yasome ya halikadhalika lewo wachungaji watakawasimamia ukweli watafuta ushilika kutoka kanisa mbinguni bwana anaendelea kuandaa watu wake anawafanya wafaye kwa ajili ya kuwapeleka mbinguni Kasoro za tabia kasoro tulizo nazo katika tabia zetu matakwa ya ukaidi Matako ya ukaidi yaliomo katika tabia zetu ibada ya sanamu ya ubinafsi, ubinafsi tulizoingiza katika mambo yetu ya kiroho kupenda kutafuta makosa, kupenda kutafuta makosa ambako kumetamalake katika kanisa Chuki chuki ambayo ime kwenye kanisa na mabishano. mabishano ya maandiko ambayo lewa madhehebu yanahitaji uwanje wa mapambano wakabiliane wapingane na neno la mungu si upinzani hii siasa na ndio maana mimi siko tayari kupingana na mtu ninahitaji mtu kuja kwa unyenyekevu akitaka kujua jambo ambalo kwa bahati mbaya nilipo hakuelewa lakini kama anaanzisha uwanja wa mapishano mimi naye yeye atabaki na mambo yake na mimi nitaendelea na kazi ya mungu, Amina, ea, hasira ya mungu. hivyo vinapoonekana vinachochea hasira ya mungu nami sitaki mungu achochewa hasira kwa ajili yangu na lazima iondolewe mbali na watu wanaoshika amri zake na wale wanaoshika amri za mungu lazima waondolewe matatizo ya namna hiyo katika maisha yao ya kiroho wale wanaoishi katika dhambi hizi wanadanganywa na na kupofushwa hila za shetani wale katika mambo haya ya dhambi hizo zilizotajwa wao wanaendelea kupofushwa macho yao ya kiroho na shetani wala hawaoni kama ni kitu wanafikiri kwamba wako katika nuru na wakati wamepepesuka katika giza wao wanaamini kwamba wanaendelea kushikilia nuru huku wamepeperushwa na mawimbi ya shetani wameingia katika giza la shetani kuna wanung'unikaji kati yetu sasa sasa hivi nani ya kanisa kuna wanung'unikaji ndiyo wengi kama ambavyo kulikuwa na wanungunikaji, na wanungunikaji katika, katikati ya israeli ya kale kama israeli ya kale ilivyokuwa na wanung'unikaji walinug'unika walinung'unika mara saba rafiki amara wakati, saba, wakati wali, mara saba ni ukamilifu, yani kwa yaani kwaukamilifu hawakupunguza chochote kuna wakati walilila maji mm -hmm. Nilifuatilia kwenye pipi pale nione mm -hmm. kwanini walililya maji mm -hmm. Nikagundua walitoka Misri wakiwa na maji wameweka kwenye vibuyu vyao oh, vilivyak vinatengenezwa na ngozi ya kondoo mm, wakiwa wamebachika maji vikoba vyao vile lakini vina maji mm. lakini walichokuwa wanalilia si kwamba ni maji yalikuwa amepungua mm. wanalia kwamba yakiisha watachota wapi hawakujua oh, Mungu yupo atawapa hawakuwa na imani na ndio maana wa Musa wakati anaagizo kwamba unyoshe mwamba maji ili utoe mm, maji wanywe mm, baadaye ya, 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 fimbo akautandika mwamba ilikuwa ni kunyosha tu maana ni hasira alikuwa manunguniko ma, ma, yamezidi kwenye mkusanyiko lile watu mm, la 600 mm, na la 600 hao ni wanaume walioikuwa na umri wa miaka 18 na kuendelea waliokuwa mm, anda 18 au chini ya miaka 18 wanaume hawakuhesabiwa mm, wanawake na watoto wote hawakuhesabiwa kwa watu waliokuwa pale ni zaidi ya watu mamilioni na mamilioni manung'uniko mm. yao yalisikika ambali nahayakamuashia msa hasira na msa alikuwa na kigugumizi hasa kazi ya pekee hata anapopewa maagizo na mungu nyoshe mwamba fimbo yeye mm. anasahau anafanya nini mm. natandika mwamba mm akamtandika yesu maana ndiye mwamba ndio maana ukija hapa paulo anaandika wale waliokunywa katika ule mwamba ule mm. jangwani walikunywa mm. katika kristu yesu Amina. yesu ndiye alishuka akaja pale ndiye mwamba mkuu ambao maji yale waliokunywa matamu kuliko waliokuwa nayo kutoka misiri mm, matama, eh, matamu. lakini kwa kitendo hiki kitasababisha msa hakukanyaga kanani harikadhalika lewa wachungaji wengi hawatakanyaga kanani kwa sababu ya watu wanaowaongoza kama watasimamia ukweli kwa kuupindapinda mm. kwa sababu ya kutetea dhambi za watu kubembeleza dhambi za watu wanaowasimamia mm. hawatakanyaga mbinguni wanafikiri kwamba wako katika katika nuru wakati wanapepesuka giza wao wanafikiri kwamba wako katika nuru wakati huku wako katika giza wanapepesuka humo ndani ya giza la kiroho kuna wanung'unikaji kati yetu sasa kama ambavyo kulikuwa na wanung'unikaji ya israeli hata wakati. leo ndani ya makanisa kuna wanungunikaji kama walivyonung'unika wakati ule waisraeli kama nilivyosimulia hmm. wale ambao kwa huruma isio ya busala wanawatia moyo watu katika uasi wakati mapenzi yao ya kibinafsi yanajaliwa chini ya kalipio wale ambao wanaendelea kusifu watu katika dhambi zao wanawafurata na mafundisho ya kubembeleza dhambi zao mm. hawataki kutaja dhambi za washiriki kwa sababu akitaja hawatapata zaka Daka. na sadaka <laughs> kwa hivyo wanabembeleza maana wanajua wale ndio ndio matajiri wao ndio wanasafishwa wanavaa mm. suti wanasafishwa wanaendesha magari mm. wanaishi vizuri mm. na familia zao zinasoma wanatibiwa kirahisi mm. kwa hivyo wanabembeleza dhambi zao ili asija akatoka mtu akawachanganya wakaondoka maana watakoswa kazi ya kufanya na hawana sehemu nyingine ya kwenda kufanya kwa ajili ya kupata maisha yao so, so. anasema mm, anasema sio sio marafiki wa mungu hao si marafiki wa mungu mkuu mkosoaji mkuu mungu anatu, anatu, kalipio na onyo kwa watu wake maadamu wanaendelea kuishi duniani ambaye ni mungu ataendelea kutoa makaribio yake na maonyo atayatuma kwenye kanisa kadiri watu wa mungu wanavyozidi kuwa duniani kama kanisa lake kwa hivyo hata sisi watengenezaji kanisa la saa kumi na moja Nino. kama hatutasikia haya makemeo tukayaona kwama ni ya kanisa la acda peke na sisi kuna wakati tutakataliwa katika

Ukiangalia wakati wa Yohana mbatizaji alimtuma Yohana mm. mbatizaji mm. wakati wa Musa alimsimamisha Musa mm. wakati wa <laughs> Yeremia alimtumia alimtumia Yeremia Isaya. wakati wa Isaia hali kadhalika Ezekieli Ezekiel. hali kadhalika hata wakati wetu akina Hanga yakina mm. Ezra akina mm. Yeremia kina, kina Nehemia mwana matengenezo mm. kwenye kanisa la SDA hapa kuna kina Mama Helen G White mm. ambaye nabii wa Mungu so, so. kila kizazi Mungu anasimamisha watu wake ambao anawatumia kama mdomo wake multiple mm kwa ajili ya kukemea kasoro mbalimbali na kuleta makemeo na maonyo kwenye kanisa lake kadri hmm. watu wake wanavyozidi kuishi duniani na pia katika kanisa. atatuma makemeo haya kwa ajili ya ulimwengu ambao wamjui mungu hmm. na kwa ajili ya kanisa lake ambalo linamjua kanisa wa sabato lakini, lakini watu wanatamani, wanatamani waambiwe maneno laini mambo ya kubembelezwa na dhambi zao zibembelezwe yanatakiwa hayo ndio yaongelewa kwao tu ukileta ukweli ambao ni safi kama mbingu ilivyoagiza kwenye mm. magombo ya biblia unabii younabii mm. hawata kusikia so, so. badare yake watatafuta namna ambavyo wanaweza kuondoa uhai so, so. au wakufuta ushirika siku nyingine usiwakemee naomba uchukue hiki kitabu rafiki mm. ufungue message gombo la kwanza ukurasa wa usiwakemeetufnegombo na 8 hivi anasema uh -huh. shetani atafanya kazi kwa welevu sana shetani kwa wakati wetu huu wa mwisho ambapo historia ya dunia inaenda kufungwa atafanya kazi yake kwa welevu sana katika njia tofauti na kupitia wakala tofauti atafanya kwa njia tofauti tofauti na kwa mawakala tofauti tofauti ambao watakuwa ni viongozi wa madhehebu huku ni mawakala wa shetani kuvuruga uujasili wa watu e, na wa wa mungu atavuruga wa watu ambao ni wa mungu oliyo salia wenye kushika imani ya yesu na kushika kumi za mungu katika e, wa ambao wameshikilia shuhuda za kweli ambazo zimetumwa na mungu kanisani kwa ajili ya kulionya kanisa Amina. Kwenye notebook reflect ukurasa wa 61 mpaka 62 rafiki notebook reflect ukurasa wa 61 hadi 62 mjumbe Mungu anasema na pia anaandika anasemaje ukweli wa wakati huu ni wa thamani ukweli tulio nao wa wakati huu ni wa thamani kubwa sana kuliko vizazi vyote vilivyopita lakini lakini wale ambao mioyo yao haijavunjika hai kwa kuanguka kwenye mwamba ke Kristo Yesu wale ambao mioyo yao haijavunjika vunjika kwa kuanguka katika mwamba ambaye ni Kristo Yesu katika mafundisho ya Biblia, biblia na roho unabii hawataona na kufahamu kile ambacho ni ukweli hawataweza kuona na kufahamu kile ambacho ni ukweli wa wakati huu watakubali kile ambacho mawazo yao wataona kile kinachofurahisha mawazo yao yaani wanavo na dhambi zao hicho ndicho watakacho kikubali na wata kuunda msingi mwingine wataunda msingi mwingine kanisa leo limeunda msingi mwingine Hivi ere ni akitoka kabrini mm. umuonyeshe kanisa la sabato likiwa limechorwa nembo ya msalaba ataingia mule atauliza hivi yale makanisa ya wasabato niliyoyaacha yaliokuwa na nembo ya malaika watatu mm. yalienda wapi Konda wasabato tu... walihamia wapi <laughs> hata lile jengo aliloliacha lakini sasa limewekwa msalaba hata liamini afu na lile kaburi lake ambalo wali. walipokwenda kumzika kani kaburini katika kanisa na wakati hakufia kanisani alikuwa amejitenga kwa miaka 28 atawauliza kwa nini walifanya kitendo hicho Kwenye kwenye. mana aliwaambia kwenye shuda ya kwanza 578 sabini na nane kwamba aliona mm. waroma wakija na misalaba wakaisimika kwenye kanisa mm. na watu hawakujali wakaendelea kuiacha kama ilivyo na waroma pale sao, na kweli leo imesimikwa shuhda hiyo ya kwanza mia tano ishini natano inasema tusiwo na ayina yoyote mm. kuchonga mm. wa kuchora wala aina yoyote ili nayoonyesha nembo ya msalaba maana ni kisu cha shetani kilichomwangika mwana wa mungu tunamheshimu yesu wa msalaba hatuheshimu mm. msaraba yesu ndiye chombo cha ukombozi msalaba si chombo cha ukombozi leo mm. kanisa limemezo hivyo na ndio maana anasema hapo hivyo, mm. kusema hivyo. Mm -hmm. e, watakubali kile ambacho kinafurahisha mawazo yao watakubali mafundisho ambayo yakifundishwa ya yanaembereza dhambi zao wanafurahi katika akili zao na kuunda msingi mwingine. Wataunda msingi mwingine ambao sasa wamekwisha kuunda kama niliyosema wa nembo ya msalaba kuliko, ule kuliko ule ambao na, na waasi siku wa miaka hamsini iliyolisimika kanisa watasifia ubatili wao wenyewe na heshima zao wenyewe, na heshima za wenyewe. E wakidhani kwamba wanaweza kuondoa nguzo za imani yetu Wakithani kwamba wataondoa fundisho hili la nguzo za imani yetu hili si somo nililotunga somo ambalo mbingu lilipeleka kwenye kanisa kanisa likakataa amina ni pamoja na ujumbe wa mesei hmm na kuweka mahali pake nguzo walizozibuni wakabuni misingi sasa hivi wana helahini oh. wakaiweka pale kumbe kanisa alikupasa kuwa na misingi tulipasa kuwa na nguzo saba za imani saba ni ukamilifu wa mungu hasa hivi wana misingi mpaka 30 na tumesimikwa katika msingi mmoja msingi walioamini manabii mm. msingi aliyo kristo na mtume wake ndipo mm. tumesimikwa hapo ndipo tunapa simama na kweli ya imeandiko na imeandiko peke yake mm. Ikituongoza. Mm. Malini, na swali. Ivi, misingi. 30 sasa hivi niliwaacha niliwaachawakia na itub na t sasa <laughs> so, hivi wamefikisha wa 30. Wataenda na itaendelea kuwepo. Maana kile kanisa linaleta kitu ambacho wanataka wafanane. Wasitofautiane mm, -hmm. mm -hmm. kwa namna yoyote ile maana wote wako kwenye kikapu kimoja cha WCC umoja wa makanisa. Mm -hmm. nafikiri imeisha. Hebu tuangalie e, eh, kwenye kitabu cha Sibito Professor Volume 4 ukurasa wa 349. Speaking of <laughs> Professor Volmpo ukurasa wa 349 349 Anasema hivi Mhm mm hakuna kitu chochote ambacho yeye shetani anakitamani zaidi kuliko kuharibu imani kwa Mungu na neno lake Hakuna kitu ambacho shetani anakitamani kwa wale tulio watumishi wa Mungu mm. mapasa wa madhehebu ya Kisabato mm. kama ambavyo anaweza kupotosha kweli tulizo nazo mikononi mwetu tukafundisha kinyume na kile ambacho mbinguni imekusudia tukipeleka kwa watu wa Mungu shetani anasimama katika kichwa cha jeshi kuu la wenye mashaka shetani anaangalia kwanza jeshi la mungu ambalo lina mashaka ndani yake mm. hapo ndipo anapokwenda kupiga kambi anasimama so, so. na anafanya kazi kwa nguvu zake zote kuhadaa roho kuingia katika matabaka yake anafanya kazi zake kwa nguvu zake zote anahadaa roho yaani anadanganya roho mm. na kuzipeleka kwenye kufanya kazi ya shetani baada ya kufanya kazi ya mungu mm. Amina. Utakuwa wewe mchungaji lakini unafanya kazi Uweka ya ka shetani, shetani huku unalipwa na kanisa kwamba unafanya kazi ya Mungu. Mm, sawa sawa. Amina. Umemaliza? Naam. Ehe, tuende kwenye Signs of the Times, Kombra 3 ukurasa wa 99. Eh, mama White anasema, e, Nabii anasema, ni ukataaji wa ukweli wa Biblia. Ni wanapokataa ukweli wa Biblia, ambao huwafanya watu kukaribia ukafiri inawafanya watu wanakuwa makafiri makafiri unajua ni wapagani ambao hawako awawai kujua wa kanisa ulipo watu wamezeekea ndani ya kanisa wanahesabu miaka waliokaa kwenye kanisa Nani. lakini hakuna ukweli uliowahi kumwongoa ni mpagani kama alivyokuja ni mkavu kama milima ile ya milima ya yagiribo wako pale wanafanya kazi ya shetani kwamba wanafanya kazi ya yamnnenda sawa, sawa. kwenye kitabu cha notebook reflect ukurasa wa saba. Notebook 7 ukurasa wa saba, mjumbe wa Mungu anasema mm -hmm. uwasi wa dhati moyoni unaweza kuponyeka kabisa ninauliza mama wait nauliza kanisa la wasabato mm. kama kweli uponyaji unaweza ukatolewa kwa watu ambao wameasi kwa uwasi wa kiwango hiki so, so. amina kwenye kitabu cha ACD, bible commentary

E, hufanya kazi kwa siri na katika giza wanafanya kazi zao hizo kwa siri lakini wakiwa katika giza kama alivyofanya shetani kwa malaika kama shetani alivyofanya kule mbinguni kwa malaika wa mbinguni kwa malaika wenzake malaika wenzake waliokuwa nao mbinguni kabla hawajatupa kuja duniani na kuitwa shetani na hao wakaitwa majini na mapepo chini yake. chini yake yake na kupata faraja yao kwaku-kwa eh, kwa mambo visivyo walipata faraja yao pale walipokuwa wanawasilisha mambo ndivyo sivyo na ndivyo leo wachungaji walivyo mm. leo mchungaji anakaa anatafuta kitu chakuja kuchekesha kanisa anatunga kisa cha sungula nafisi mm. si, anawafanya kama binadamu mm. kana kwamba amesoma biblia yote imeisha hana sasa fungu lililobaki amesoma roho ya unabii yote imeisha hakuna fungu wakati kuna vitabu <muchu> vingine havijawahi kufunguliwa tangu vilipotoka kiwandani vya LNG white <muchu> havijawahi kufunguliwa na wachungaji hao wana vitabu hivyo kwenye makabati yao kitabu kama manuscript release kina volume mpaka 600 Ha, uwezi kukisoma ukakimaliza na ndimo kila kitabu kinatoka ndugu zangu <muchu> wachungaji tutakuja kupigwa kiboko kikali kuliko sana, wale tunaowasimamia kuenda kwenye upotevu sana, mm. na shetani analijua hili na ndio maana ameamua aanze kwanza na nasisi wachungaji mm. wa kisabato mm. ndipo amalizie na washiriki maana washiriki watakwenda na nakilu nacho Amina. Lucifer alianza polepole kupotosha kweli ambazo alikuwa naagizwa na mungu kwenda kupelekea maraika mm. wenzake kadhalika leo wachungaji wanapotosha maandiko wakiwa wameshikilia magombo ya ya unabii mm. na Biblia mikononi mwao mm. tena vitabu ambavyo wanapewa bule sisi tunanunua kwa gharama kubwa kukramaze. tena tunanunua kwao sasa mtumishi hapo kabla unaendea mimi hapo na ushahidi mm -hmm. kuna kanisa moja hapa hapa tanzania lacda like yeah. mzee wa kanisa alisema mbele ya shiria akasema hivi leo hatuzungumzi mambo ya bibia ya unabii tumechoka kuhubiri hayo leo tunaongea na sisi mambo yetu yao. Akasama, akasama mbe, vya yani mambo kwake ya yaani mambo yake na wakati mbingwi na mambo ambayo imemtuma kwamba ahubirie miaka ya tisini walikaa kamati mm. ya dunia nzima ya wasabato wachungaji mm. wote wakaito wakaonywa mm. wasifundishe unabii kwa sababu natisha watu oh. sasa kama hamuna unabii hamuna darubini <laughs> hamjui kwamba mnapima mwone mmetoka wapi mko mm. wapi na mnaelekea mm. wapi mm. <laughs> ili shetani awafunike vizuri waliondolea mbali unabii kwenye kanisa sasa aufundishwi sasaunafuta ushirika siku hiyo hiyo wala ukifikishwa kwenye <laughs> baraza la kanisa hawakujadili unaisha kusomewa kwamba kanuni yetu ya kanisa <laughs> inasemaje ambayo sasa wameita mwongozo biblia mm. mamawait ma, alikemea kanuni ya kanisa isiwepo si tuliona ilofudi sasa wamegundua kanuni ya kanisa ni makosa kuleta kwenye kanisa wameibatiza mm -hmm. jina wameita mwongozo mm -hmm. wa kanisa kwa hivyo yenyaa mm -hmm. hiyo ndio sasa yesu wa kanisa kiongozi si ni yesu eh, kanuni ya kanisa sasa ndio kiongozi wao wow. kitabu chetu mm -hmm. cha mwisho rafiki ni mm -hmm. pp mm -hmm. anasema Uasi ulianzia kwa shetani. Uasi wa kwanza na muasisi wa uasi alikuwa ni shetani mwenyewe. Na uasi wote dhidi ya Mungu una, un, anasema una, un, asema, unatokana moja kwa moja na mvuto wa kishetani. Mwa, uasi mwingine wa watu unaofanywa mbele za Mungu hmm. wa kumuasi Mungu hmm. unasimamiwa na shetani. To, to. Wa yeyote anayemuasi Mungu kiongozi wake ni nani? Ni shetani. Ni shetani. Amina rafiki hebu yes. nisomee kuna maelezo hapa mm. ambayo naita kama ni np hebu yasome kama yalivyo halafu mwisho utahitimisha na tufunge kwa ajili ya sasa lakini baadaye mm. tutaendelea na vipindi hivi mpaka utakapomaliza zile nguzo so, zote saba za imani yetu Amina. Mungu kwa neema amewaonya watu wake juu ya mambo ya baadaye. Mungu kwa neema yake anaendelea kulionya kanisa la wale wa sabato ambao ni watu wake kwa mipango ya baadaye ya ukombozi wa mwanadamu. Kama kiini cha moyo, kama kiini cha moyo. Makao makuu ya kanisa la Seventh Day Adventist Church. Makao makuu ya kanisa la wale wa sabato SDA au baraza kuu au baraza kuu la SDA kikichafuka ukichafuka Kiki kule wakafundisha fundisho, fundisho ambalo ni potovu basi kila kitu kilichoshikamana na baraza kuu lote e, eh, kote ulimwenguni pia kitaathiriwa kwa upotovu makanisa yote ya Adventist wa yatakapofundishwa fundisho hili leo potosho jana conference hmm. watakuwa na wenyewe wamefanana jana conference na wote wamepotoka na Mungu atawahesabia kwamba ni kitu kimoja Sio tu, nasema sio hili tu. Sio hilo tu. Lakini kama hii ikitokea, kama hili litatokea, basi shuhuda hazitaaminiwa. Hawataziamini shuhuda kwa kanisa na sasa hivi hawaziamini. Mimi nina barua so, so. ambayo tumedownload kutoka kwenye mitandao. Mm. Eh, nani Wilson ambaye mm. alikuwa ni president wa general Conference ya mm. SDA, mm. akiwa amepiga magoti mbele ya papa, oh, anamuonyesha yes. vitabu ambavyo vinachanganya kanisa la Sabato na Yesu na Roman Catholic. Mm. Akamwambia <laughs> na moja ni nishuhude kwa kanisa namba mm. Mamba, great controversy mm. akasema hivyo vitabu hawana sasa kitabu chao wanakiita tumaini kuu akizungumzia mm. mambo ya namna ambavyo Rome ilitesa watu mm. zamani mm. huo watu milioni hamsini wasiokuwa na hatia mm. sasa na waomba msamaha mm. akisikia mafundisho yanayoshambulia Roman Catholic ajua kwamba yanatokana wa, na watengenezaji waliokimbia na hivyo vitabu kutoka kwao lakini wao hawana kitabu cha pambano kuu wana kitabu cha tumaini kuu, okay. kuu. Alafu anasema sio hili tu si hilo tu lakini kama hii kitokea kama hii kitokea basi shuhuda hazitaaminiwa shuhuda kwa kanisa hazitaaminiwa na wa kanisa worldwide sabbato nguzo za imani yetu zitatupiliwa mbali nguzo saba za imani yetu nazo zitatupiliwa mbali hakuna nae zifundisha wanafundisha misingi Man... wakati tuna msingi hatuna misingi sawa sawa maandiko matakatifu yata, yatatiliwa mashaka hata na maandiko mengine ambayo ni maandiko matakatifu yatatiliwa mashaka na kanisa na wachungaji wa kisabato na hatimaye uasi usioponyeka usi, usi, utafuata ndipo baada ya hapo uasi usioponyeka utaingia kwenye kanisa letu la wadi wa sabato uharibifu kwa kanisa la SDA uharibifu utalivamia kanisa la SDA na litakuwa ndio ukomo wake sawa so, sawa so. kwa hiyo rafiki tumekomea mwaka 1875 mm. na, sabini na, sabini na, na Tano. Sano tutakapoanza mm. tutangalie elfu moja na mianan na sita ni maonyo gani yalituma kwenye kanisa so, sawa. mungu akubariki sana Naam. mungu awabariki watazamaji wetu Subscribers wetu Naam. mahara popote walipo katika hii. Mm. ni ujumbe wa mwisho wa mwisho rehema mm. ambao tena mm. na mungu wamwisho ametuhuruku mm. ametupa nafasi hii mm. tutamke ujumbe wa mwisho kabla wamwisho makamrini aujalala ujumbe huu kama Mathayo 24 mstari wa 14 n inavyosema ina mm. habari njema ya ufalume itahubiliwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda tunacholeta hapa ni ushahidi si kwamba tunaomba watu wajiunge na imani mm -hmm. hii hatuwaombi kuja kujiunga na sisi mm. tunaomba mjue ukweli ni upi na mm. kuusimamia mahala mulipo Amina. mungu wa mbinguni awabariki sana karibu mwenyekiti kwa ajili Amina. Amina. ya kuhitimisha kipindi nguzo hatuna misingi tuna msingi msingi huu ni mmoja Moja. ambao kile walichokiamini manabii mm. kile alichokiamini yesu alipokuwa hapa duniani mm. na kile ambacho aliache mitume wake ndicho mm. tumesimikwa kwacho msingi wetu ni huo mmoja isipokuwa nguzo za imani ilizo ziko ngapi saba saabu. na amesema zitatubiliwa mbali na kanisa Dio. na kweli zimetubiliwa mbali Amina. Kusema hivi mungu anao watoto waaminifu miongoni mwa watu wanaoitwa kwa jina la na makanisa mengine yote mungu anao watu mule ambao hawakuwahi kujua ukweli ni upi so, waliamini so. kulingana na walivyofundishwa na wachungaji wao wow. so, so. wakashikilia ile imani mm. bila kujua wale kupeleleza kujua kama walichoshika ni kweli so, so. mungu anao hao watu anawahesabia ni waaminifu wakati so, so. utafika watakaposikia ujumbe kama huu wataitikia mara moja na kusimama kama watu wa mungu na. waaminifu Amina usiache kusubscribe kushare lakini pamoja na kuraik ili uendelee kuwa mwanafamilia mwenzetu mpendwa wa kanisa la saa kumina moja bwana kubariki sana usiache pia kuuliza maswali e, ili, ili kwamba uweze kuelewa zaidi lakini pia naamini ya kwamba Roho mtakatifu ae ndani yako atakuelewesha zaidi pale ambapo e, utakuwa hujaelewa sana tupatie ombi. basi tuombe asante baba yetu na mungu wetu bwana wa bwana wetu yesu kristo mm -hmm. wewe ambaye ndiye tumaini letu tunapokuwa katika sayari hii tunaamini siku moja yesu atatuita na tutaitika tukiwa hai au tukiwa tumelala katika makaburi lakini kwa zamu zetu mm -hmm. kama hapa kuki mbili wa kwanza mpaka watatu inavyosema tusimame kama ulivyosimamisha watu wako wanyakati mbalimbali mbali, mm. kila kipindi unakuwa na watu wako na zama zote unakuwa na watu wako wanaosimama katika kizazi cha wakati huo mm. na sisi umetuona katika kizazi hiki kwamba tusimame kama kanisa la saa kumi na moja mm. kama waonyaji wa wenye makemeo ya mbingu na maonyo mm. kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya watu wako dunia nzima kionye ulimwengu kujua Tuone ulimwengu wa madhehebu ukituonya na sisi wenyewe ambao tunasimama na ujumbe huu. Ujumbe huu uanze na sisi kutubariki kwanza na kutuandaa ndipo tuandae na wengine walioko nje ya ujumbe huu. Hmm. Baba wa mbinguni tungekuwa na mengi ya kukuomba. Kitukusi roho kwa mtakatifu aliye mwalimu kiongozi. Ashuke sasa hata maraki ndani yetu atufunulie kweli nyingi ambazo zimefichika kama lulu ili tusimame nazo wakati huu. Malaika zako wafanye matuo pamoja nasi. Mkono wako usiregee kwetu hata dakika moja maana tumemchokoza shetani asija akatuondolea uhai wetu kabla hatujamaliza kazi yako amina. asante kristu yesu maana tumeomba na kwa jina kristu yesu aliva na makozi wetu amina Amin. Tua wote tutengereze vinyo ya babeli tulionyesha huko maada ya esini yaikuvamiwa na mafunisho ya kipangani oli njoni tujifunze pamoja njoni tuyachunguze maaniko njoni tubili nena la mundui njoni pamoja njoni tuyachunguzemani konjoni tubili ena la mungu mungu watafuta, jaudari, sema, babeli, wasima, mahenia, wa mashjodai watakaosem mba a amayermia alisimamia nn shetani mapokeo ki Roma mungu watafuta masho jaodari watakaosema za babeli kama kamayeremia alisimamia neno wachungaje waleo livibaraka wapakwa mafuto washetani wameacha ukweli kwein

Choki piano ma give you life of division oh ma vudijo ina la bima na sala ba kanuri ewa ina Yesu oh siyo. siyo agizona Yesu siyo agizona mi tumebali agizona u papa siyo akizona yesu sio akizona mitumebali akizona ubaba mungu watafuta mashojordani watakawosema samiza babeli wosimane kamayeremia alisimamia neno wachungaje wa ni livibaraka wapapa mafuta washetani wameacha okwedi wafundisha toka tokaroma mungu watafuta mashojodari watakaosema zamiza babeli osimame kamayeremia alisimamia neno wachungaje waleonivibaraka Wajeta ni wameacha ukwezi wafunisha nabokeo to karama. ingimana ya matengelezo nikulinu wa Na ilokanyamwa nakumtoma juu ya makanisa yaliyo acha ukweli nakungana na uli mwengu uli njoni tujikuze pamoja njoni tuyachunguze maniko njoni tubili dendo la mungu

mafuto washetani kombela wa chaho kwevi wafuvisha mapokeo tokarama